parliament, Kalonzo atachukua pahala pa Raila Odinga. Kati ya Raila na Wandai, who was the leader of opposition? Si alikuwa baba ndio captain wetu. So we are not affecting changes in parliament. They will remain. Bwana Junet ndiye atatuongoza kule bungeni. Hapa nje ni Stephen Kalonzo Msioka. He is our leader, na sisi tunaamini ya kwamba hayo yatakwisha hivyo. Lakini vile vile, kama kuna any other issue kwa ndugu zetu wa ODM, labda if they have an alternative leader, let them place that name forward. Sisi tuwasema ndugu yetu Kalonzo amesimama na baba mara tatu sasa. Wakati wa code akasimama na baba, wakati wa NASA akasimama na baba, wakati huu wa hii Azimio si amesimama na baba. Wana ODM nasema heshima si utumwa bwana. Heshima hiyo ya kwamba the second in command by ranking ni Stephen Kalonzo Msioka. Hataki tusikie fitina kidogo kidogo hii. Tuko pamoja jamani. Lakini hata kama wanasema basi wao wangependa waende na bwana Ruto, ni haki yao ya kidemokrasia. Kipenda roho hula hata nyama mbichi, sio? Wale wanapenda bwana Ruto wanataka kwenda naye wako huru kufanya hivyo. Wale tumeamua Kalonzo ni kiongozi yetu pia tuko huru, na sisi tumesema tunahitaji kuokoa Kenya. Wale wanataka kuokoa Zakayo wana uhuru kufanya nini? Kuokoa Zakayo. Watu wa Mombasa, nimeona maandamano hapa. Jenzi wamesema ushuru umefinya watu wa Mombasa. Ama Mombasa mko sawa? Si huku pia mmefinywa? Si huku pia mnalia? Watoto wanaenda university. Wazazi wa Mombasa, vile tunashida watoto kwenda chuo kikuu kule Bungoma,